Acha. Hao tumeelewana, tumeongea nao. Ama nafanya mbaya. Huyo anasema nafanya mbaya. Nipige. Nipige mkubwa. Lakini tu sikie. Maoni ya wananchi. Hata wewe. Hata wewe sema kitu bwana. Wasi. Ala, huyu jamaa ana habari bwana, ujuangi? Huyu ajuangi, hana habari. Angalia gazeti. Hebu. Wasi wote. Ngoja ijae, ngoja ifikae. Sana mweke afue mbele. Sawa. Sasa kama ule ndio anaongea mzuri ule. Ule ndio anaongea mzuri. Angalianga kwa YouTube. Kama nataka kuangalia hii, mimi naekanga YouTube. Wapate huko. Angalia kwa YouTube. Na story kidogo. Kila mtu anapata kama zake na kidogo anapata.
fifty. Nimemwambia spida kaza atapata 50,000. Enda again. 50,000. Mimi nilikuwa nafanya na hawa. Umekuja ukapata ninafanya na hawa. Haya, kwa herini wazee. Mimi naekanga kwa YouTube. Kesho narudi tena kwa siasa moto moto. Naekanga YouTube. Kama unataka kuangalia ile kitu tunafanya, unaweka kwa YouTube. Wacha nipeleke. Tutaonana nitarudi. Mwangalie kwa YouTube, si ndio? Haya. Ah, YouTube. Unajua hata YouTube ni kitu. Inatangazanga, tunatangaza kwa YouTube. Goodbye, goodbye everybody. Goodbye.